jioni unauawa, olegulu hawa kuse. Ndiyo utawali wata human rights, kuhu genze. Lakini! Na ya tele. Hawa watu. Wana wasajani. Wanapigania kitu ambacho wajui. Baku wakarile chundu chibata manyi. Sasa. Nano wendi. Wakati niko senior 4. Wainarimu senior 4. Wazungu walitufundisha. Wazungu watusomesa. Eti mtu. Mtu mtu. Alitoka ndani ya kima. Tiyali nchima. Yavamu nchima. Asa hawa. Kati ya abu. Wanakuja na biblia. Wajia ni baibuli. Ya wale wazungu. Ya wazungu. Wawa lite nchima. Eto wala wakula kari yesu nga musungu. Ni wakula kabiki ya maria nga musungu. Ni wakula kasitani nga mtu gavu. Nga wakubidengaru. Sasa program kubwa ambayo liko kati program nene iliwano mimi nimekunda Uganda yes, nasa Uganda kwa support hawa vijana kuyamba kuwavuka wano ili tuweze kusaidia hii dini kuelewa tu ya ambe dini yetu iweze kuendelea mbele ebelenge kina maso I want to remind you yaga na zuke za Islam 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 we win uja kuambula with you na wetuli or without you na nao wane wato liyo lakini na yate ikiwa huko This is the job of all prophets. Kuna kwenye mwili mkwawa na biwa na leo, wewayo, tunakwenda kuomba madua. Tugenda kusaba kudua Mwenyezi Mungu. Ai Allah, atondole matatizo. Abelenga atujira wewe. Asifungule milango ya baraka. Ukulile milango ya baraka. Sasa, na wewe sio nyinyi Waislamu wote. Maasi